leo in the page of history itakupelekeni mpaka katika msitu mojawapo ambao ulokuwepo katika sehemu ambayo ya Zanzibar, ambayo ipo katika sehemu maalumu ambayo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tutasafiri mpaka katika msitu wa kimaajabu, msitu ambao unatajwa ni onesho lililo kubwa zaidi, hasa kwa watalii ambao wanaotoka katika mataifa mbalimbali humiminika hapo katika msitu huo ambao ni Jozani Forest. Leo utakuonesha kati ya maajabu ambayo mojawapo yaliokuwemo katika msitu huo ambao ni kivutio kilicho kikubwa zaidi, hasa katika mtiririko wa historia. Na katika vitabu pia vinaeleza juu ya msitu huu jinsi ulivyokuwa ajabu kwa watu ambao mbalimbali wanaokwenda kujumuika mule. Hii ni In the Page of History, makala maalumu kuhusu msitu wa Jozani Forest. Karibu. Leo tupo katika msitu ambao unotajwa katika dunia zaidi, ama msitu ambao unosadikika ni kionyesho kilicho kikubwa kwa wageni ambao wanotoka katika nchi mbalimbali mbali. Hasa wageni ambao waliokuwa hawajai kufika katika nchi nyingi za Afrika, basi kupewa fununu na kuangalia katika internet. Pia huangalia katika Wikipedia mbalimbali zilizo maarufu zinazoelezea juu ya msitu wa Jozani Forest. Hichi ni kionyesho kikubwa ambacho cha watalii duniani. Hasa ukiangalia ndani ya msitu huo, ama ndani ya msitu huu ambao tulipo sisi, tena kwa kuintroduce zaidi, basi na vitu ambavyo vilivyo vya kushangaza zaidi, vitu ambavyo leo tutavielezea kwa kina ndani ya In the Page of History. Sasa tunaanza story yetu rasmi kwa kuielezea sehemu hii ambayo watu wengi wanakuja na kuja kupata mshangao tena ulio mkubwa zaidi. Hii ni In the Page of History. Huu ni katika msitu ambao wa Jozani. Msitu wa Jozani ni msitu gani, ama ni nini kinachokumaanisha msitu wa Jozani Forest? Inatajwa ni katika msitu ambao uliokuwa kionyesho kilicho kikubwa, hasa kwa wageni ambao wanaotoka katika mataifa mbalimbali mbali, na kuja katika msitu huu wa Jozani Forest. Ni katika msitu ambao lohifazi vijidudu ambavyo ni maonyesho yaliyo makubwa, hasa kwa watu ambao wanosikia fununu eti katika msitu huu kuna vijidudu kama vile kima ambao ni red monkey. Kima hawa wanapatikana ni katika eneo moja tu, hasa katika mlango wa dunia, katika mwamvuli maalumu uliowekwa na serikali duniani, hasa the Revolutionary Government of Zanzibar, ambao waliweka hifadhi kuu katika sehemu hii ambayo maalumu. Hivyo inatajwa katika sehemu hii kuna kima ambao waliokuwa tofauti kwa kutazama. Basi kima hao inatajwa ni wenye kushangaza kwa wageni ambao wanaokuja na kushangaa zaidi katika hii sehemu ya Jozani Forest. Na pia kuna miti iliyo mirefu, hasa ukitazama basi utakuwa unaburudika zaidi. Na kuna ndege aina mbalimbali ambao wanauruka kwa madaha, na pia ukitazama ndege hao basi unaburudika kwa jinsi wanavyoruka katika sehemu hii ambayo iliyo maarufu, hasa iliyofahamika kwa jina ni sehemu ya Jozani Forest. Hapa nipo na tour guide ambaye huyu alifahamika kwa jina ni anaitwa Ismail, ambaye leo ndio atakuwa ni katika miongoni ambao mwa watu wanaonifahamisha juu ya sehemu hii jinsi ilivyokuwa maridadi zaidi na pia yenye kutambulika katika dunia
maradufu zaidi. Pia katika miongoni ya maajabu ambayo yanotajwa yalikuwemo katika msitu wa Jozani, yani kuna maajabu yaliyo makubwa. Kuna mawe yanosadikika endapo tu kama utachimba chini, basi utakuta maji ambayo yaliyo safi. Tena maji hayo huwa yananyweka kwa mtu ambaye apendaye na mwenye kuamini. Hili ni katika jiwe lilofahamika kwa jina, yani Nicola Rock. Ni katika jiwe ambalo linosadikika kwamba ndani yake kama utalingoa ama utasubutu kuliondoa katika sehemu hii ya ardhi, basi inatajwa ya kwamba na simulizi mbalimbali zilishawahi kutokea juu ya maajabu yaliyo makubwa katika msitu huu ambao wa Jozani Forest. Huu upo katika sehemu moja iliyofahamika kwa jina Zanzibar, ni katika mkoa ambao wa kusini Zanzibar. Yanapatikana mawe hayo ndani ya msitu huu ambao unosadikika ni maonyesho yaliyo makubwa. Halafu pia kuna mti ambao wa kimaajabu. Mti ambao ndani yake ukitizama mizizi yake yote imekuja juu. Tujiulize kwa sababu gani miti hii mizizi yake imekuja juu. Kwa mujibu wa historia zilizowahi kutolewa katika sehemu mbalimbali na pia katika simulizi za watu wenye kujua zaidi msitu huu maalumu, ambao watu hao kwa ajili ya kuintroduce wageni mbalimbali, ndipo nilipomkuta mtu mmoja aliyefahamika kwa jina. Huyu alikuwa ni tour guide maalumu ambaye mwenye kuelezea juu ya msitu huu aliintroduce ya kwamba miti hii mizizi yake haiwezi kwenda chini zaidi ikajifukia, kwa sababu ni moja tu. Chini yake endapo utachimba, basi utakutana na maji ya bahari. Kwa hivyo tunajua ili mti ujipatie digestion, hivyo inategemea na sehemu ile. Hasa hutakikana mti ule uwe unatumia maji ambayo yaliyo ya kawaida, yani na maanisha, for example, ni kama maji ya mvua ama maji yale tunayotumia kwa kunywa. Hivyo miti hii inashindwa mizizi yake kwenda dipul ama kwenda chini, kwa sababu tunavyojua kibiolojia, yani mti wowote mizizi yake haiwezi kuhimili maji ya bahari. Huu ni katika mti ambao tuliouelezea pale punde, yani unaitwa mkaliptus. Mti huu tuonao hapa ni katika mti ambao uliokuwa ni mkubwa zaidi, tena ni mrefu. Lakini kwa vile ulikosa digestion, mizizi yake ikapelekea kung'oka, hivyo mti huu ukaanguka, tena umeanguka msobe msobe. Sasa basi, ili miti hii ipate rutuba iliyo kubwa zaidi, basi lazima ifanywe miundombinu ambayo itakayokuwa miti hii inapata rutuba maalumu ili mizizi yake ijisimike chini, yani mizizi yake iende chini kama tuonavyo hivi. Hawa tunaowaona hapa ni kima ambao ni red monkey. Hawa ni kima ambao wanopatikana katika sehemu ya Zanzibar tu, Zanzibar, Tanzania. Yani ni katika sehemu moja iliyokuwepo huko mkoa wa kusini Unguja, katika sehemu moja iliyofahamika kwa jina, yani ni Jozani Forest. Hawa ni kima maarufu duniani ambao huwa kivutio kikubwa, hasa kwa wageni ambao wanopata fununu mbalimbali, kwa wenzao ambao waliowahi kufika katika sehemu hiyo ya Afrika iliyokuwepo katika muda ambao ulio wa sasa, yani ni Zanzibar. Hawa ni kima ambao huwa wanakula vitu, yani chakula chao wanachokula, basi hula zaidi vyakula vilivyokuwa vibichi na pia visivyokuwa na sukari kubwa. Hivyo endapo kama watakula chakula kilichokuwa kimeiva, mithili kama vile embe mbivu na mapera yaliyoiva na kadhalika, vyakula ambavyo wanapendelea kula kima, basi inapelekea kima hawa kutopata digestion nzuri, yani katika mfumo wao ambao wa kumengenya chakula tumboni.
Hii itapelekea kima hawa ama kima huyu tumuonae hapa kupoteza maisha kwa haraka zaidi. Lakini kwa mujibu wa maelezo mbalimbali yaliyowahi kutoka, hasa kwa watu ambao maalumu wenye kushughulikia msitu wa Jozani Forest, wanasema ya kwamba wadudu hawa huwa tunatumia njia ya kuwahandle ili wasije wakapata madhara. Hivyo kwa sababu tunafanya hivi ili wapate kudumu kimaisha, kwa sababu hichi ni katika kitu kilichokuwa adhimu tena kikubwa zaidi, hasa kilichokuwa kimelenga katika utalii ambao wa Zanzibar. Hawa ni katika kima ambao pia wanapatikana katika msitu wa Jozani. Hawa wanaitwa ni black monkey, yani ni kima weusi ambao pia ni adimu katika bara la Afrika, ama pia ni adimu zaidi katika dunia. Tumuonae ni kima ambaye mweusi huyu anapendelea kula vyakula ambavyo vilivyo vibivu. Monkey, how are you today? Are you okay? How do you feel now? Huyu ni katika kima ambaye tunamuona anavyocheza. Monkey ni katika wadudu ambao pia inatajwa kisayansi wanahisia mithili ya mwanadamu, halafu huwa wanapenda kurukaruka na kucheza zaidi katika maeneo yao ambayo maalumu huwa wanapenda kwenda kukaa. Hawa ni monkey. Kima inatajwa huwa wanaishi kwa family ambayo maalumu huwa wapo kwa pamoja, hasa huwa wanacheza cheza maalumu kama tuwaonavyo hivi. Monkey, hivo huyu ni kima ambaye wapo family, mtu na ndugu yake. Hapa wanacheza ili kupata kufresh mind, na pia hii ipo ni katika sehemu ambayo iliyokuwa maradufu. Hawa wanapatikana katika sehemu maalumu ambayo ya the Revolutionary Government of Zanzibar. Hawa ni kima ambao wanapatikana Jozani Forest. Humu ni katika msitu ambao wa Jozani Forest, ambao kima hawa ni weusi. Wapo maalumu ili kuwa ni kivutio maalumu kwa watalii ambao wajao katika msitu huu ili kujionea vitu ambavyo vya kimaajabu. Monkey anaangalia chini ili apate kuenda. Huwa wanapendelea kucheza cheza na pia wanajipatia misosi humu humu. This is a monkey family. Anajiparapara kwa kujitoa chawa mbali mbali. Huyu ni mtoto ambaye mdogo wa monkey. Hivo huwa wanacheza cheza na kuelekea kileleni mwa miti. Hutumia muda mwingi kucheza cheza ili kupata kufresh mind. Hii ni in the page of history, kurasa ya kihistoria. Leo ipo katika mlengo ambao ulio maalumu, ambao wenye kukuelezea juu ya story ambazo zilikuwemo ndani ya msitu ambao wa Jozani Forest. Yule tumuona pale ni chindi. Chindi ni katika wadudu ambao inatajwa ni wajanja zaidi. Huyu si rahisi kumpata. Huwa anatumia ujanja, na endapo akikuona unaanza kumfanyia upelelezi ulio zaidi, chindi hushtuka na kukimbia mbio kali. Hasa hupendelea kukaa katika miti iliyo mirefu, na huko huwa anajizalia watoto. Inatajwa kwa mujibu wa historia mbalimbali kwamba chindi ni katika wadudu wenye kuzaa watoto 6 mpaka 12. Hivyo chindi huyu ni katika wadudu wa kimaajabu wanaopatikana katika sehemu ambayo ya msitu wa Forest ambao ni Jozani. Upo katika mlengo ambao uliokuwepo wa maonesho yaliyo zaidi, hasa kuintroduce wageni watukao katika nchi mbalimbali za huko Europa na pia Africans, na pia katika nchi za huko Americans. Wote humiminika hapa na kuja
kufanya maonesho na kujipatia elimu iliyo kubwa zaidi. Huyu ni Mr. Chindi ambaye tumuonaye hapa. Asanteni.